Kuna mawinda nyota ambao kazi yao ni ushawahi kuangalia mbingu, anga, and then wakati moja unaona nyota inaanguka. Nyota inaanguka, imepigwa mshale, inaanguka chini, unaiona imeanguka. Manyota wengi wameanguka. Ndio sababu tuko hapa kupigana, kumwambia huyu anasema pamoja na wale wapiga mishale, lakini upinde wake ulikaa imara na mikono yake ikapata nguvu. Upinde wake, maana ya kwamba Yusufu alikuwa mpiganaji, alipigania nyota yake. Akasema hata kama familia na ukoo mzima umeninukia, Baba unipiganie. Anasema kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, anasema kwa jina la mchungaji, yeye jiwa la Israel. Mstari wa 25 anasema hivi, shakia mnaam kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia, na mibaraka mbinguni juu, na mibaraka vilindi vilio chini, na mibaraka maziwa na ya mimba. Kila kitu kiliinuka kumsaidia Yusufu. Mbingu ziliinuka kuitetea nyota yake, nchi kainuka kumsaidia, bahari kainuka kumsaidia, baba na mama wakamsaidia. I prophesy katika jina la Yesu Kristo, kila kinachowinda nyota yako ili kuisamisha, ili kuizuia, kiharibiwe leo, kiharibiwe mwezi huu katika jina la Yesu. Kai babosa nyota ya mtu. Ndio maana Biblia inasema mtu wa Mungu ya kwamba alipoingia kwa Potifa, nyota yake ikaangaza. Potifa akampa kila kitu asimamie. Alipoingia gerezani, nyota yake ikaangaza. Msimamizi wa gereza akampa. Alipoingia ikulu ya Farao, Farao akasema wewe utakuwa mtenda kila kitu. Yani nyota yake iliangaza kila mahali. I prophesy, nyota yako haitafichika, nyota yako haitafichika, nyota yako haitafichika. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Na ni kitu gani kwa haraka kinachotokea nyota yako inapoangaza? Kitu cha kwanza ya kwamba kuna neema itakayofunuliwa katika maisha yako ya kutatua changamoto. Kuna neema fulani itafunuliwa katika maisha yako ya kutatua changamoto, itakayolazimisha wafalme na wakuu kuja kukutafuta kwa gharama yoyote. Kutakuwa na ufunuo wa neema juu ya maisha yako. Neema hii itakuwezesha kutatua changamoto. Hii ni zaidi ya elimu, ninakwambia. Hii ni zaidi ya background yako likotoka. Ninazungumzia ufunuo wa neema ya Mungu ambayo inaweza kufanya hata wazungu watoke kila kona ya dunia hii, weusi watoke kila kona, wakutafute mahali ulipo, wafalme wakujilie, kwa sababu umebeba suluhisho ya changamoto walizonazo. Ninakuombea katika jina la Yesu, aliyefichua nyota ya Danieli ataifichua nyota yako. Aliyefichua nyota ya Yusufu ataifichua nyota yako. Aliyefichua nyota ya Daudi ataifichua nyota yako. Kuna neema kufunuliwa kwa ile neema ndani ya watu wetu hapa. Kuna neema zimefichwa, kuna neema zimewekwa. Wakati hiyo neema, hata uenda umekaa mbumbumbu, hauna akili, lakini kuna neema. Wakati hiyo neema inafunuliwa, shakia dadadabosa, wakati hiyo neema inatoa kichwa nje, hata wafalme watakutafuta, wakuu na mataifa watakutafuta. Kwa nini? Kwa sababu majibu ya dunia yatakuwa na wewe. Tunaangaza kutatua changamoto, tunaangaza kuleta suluhisho. I prophesy katika jina lipitalo majina yote ya kwamba neema iliyowekwa ndani yako, haukuzaliwa bure. Ndani yako waliweka neema ambayo bado dunia haijaona. I prophesy itafunuliwa, itafunuliwa katika jina la Yesu. Kadababosia lekatalaba, unakuwa problem solver, mtatua changamoto.
Hiyo neema ikija juu yako, unaweza kuwa umeitwa kufanya huduma. Hiyo huduma itawavutia watu kutoka kila taifa kuja mahali ulipo. Haijalishi uko pori gani. Ndio naomba ya kwamba neema hiyo itaanza kufunuliwa. Kama wewe ni mwanabiashara, watu watasafiri mbali kuja kutafuta ujuzi wako. Watu watakuja kwako. I prophesy, kuna neema hiyo ndani yako. Hii hatusomi kutoka shule. Hii hatu ambagedebo saya. Hatupewi na watu. Hii inatoka kwa Mungu director. Ninakuombea leo ya kwamba hiyo nyota yako haitafichika, itafunuliwa na itaonekana, na majibu ya dunia hii yaliyo ndani yako itatoka. Tukae tusikilize. Ndio anasema Isaya 62 mstari wa 2. Isaya 60 mstari wa 2. Anasema hivi. Anasema tazama, giza litafunika dunia. Giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Mstari unaofuata anasema hivi, mataifa wataijilia nuru yako, wafalme kujilia mwanga wa kusuka kwako. Wafalme watakuja mtu wa Mungu. Mstari unaofuata anasema hivi, anasema inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wanawako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Kila mtu anakuja na kujitambulisha kwako. Anasema unajua wewe ni baba yangu. Anakaliba gadaba ya barada. Anasema nilikuona kwenye ndoto. Ligadiga doga daba la gadaba ya. Anasadiga do bregidibasha. Utakuwa mvuto wa falme. Hiyo ndio matokeo ya nyota ya mtu kuangaza. Ndio sababu wachawi hawachezi nazo.